ุกาปะกงโดไซเซนากามังเกงเกงเกงกามาเมโทรไคมาเนโลลิควาเมทราฟูจิบูSababu ukikuja hapa, mimi ningeomba mjameni, tafadhali, mtu akikuja hapa, asikuje tayari mbio mbio anakimbilia ati anaongea, hajui anaongea nini. Ni kama anaongea maneno ambayo anatoka kwa usingizi. Sasa mtu akikuja hapa asikize mada mwanzo, pale imeanzia, ndio upate ufahamu wa kwamba utaongea kitu gani. Huyu jamaa ametoka kwa usingizi. Sasa mimi namwambia hivi.Bana ukweli wa mambo kabisa uko wazi kwamba Martha Karua hatoshi hata ndururu. Unajua ndururu, ulitumia ndururu wewe ama peni? Basi hatoshi chochote, na imekaguliwa ikaonekana kwamba hatoshi kweli, kwa sababu ukiangalia idadi ya uzito wake bungeni, wapi kokote kule kwa magavana, hana. Sasa sisi hatuangalii ukabila, ile kitu ambayo inagombaniwa pale, hatupiganii piloti, tunapigania kitu ya kutusaidia sisi sote. Lakini wewe na kuona unaongea mambo ya kusema wa Kikuyu ni wengi, kwa hivyo ina maana uongozi unabaki nenda rudi. Miaka nenda miaka rudi kwa Kikuyu. Sio ni ukabila yenye uko nayo. Na hiyo kabila haitatusaidia kwa Kenya hii. Sisi saa hii tunalilia yule mtu ambaye atatusaidia shida zetu sisi wananchi. Mimi kufikia hapo nimesema kwamba Kalonzo ndio anaonekana kwamba anaweza akachukua bendera ya Azimio.